mmoja na utakuwa mtu tofauti. Ya kale yatakwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Popote ulipo, mimi sikujua kukujua, ni Mungu anahitaji kukujua. Kumbuka haya ni maelewano baina yako na Mungu, sio maelewano yako baina yako na mimi. Mimi sihitaji chochote, bali nahitaji wewe ukombolewe. Mungu akujue na uwe mtu tofauti. Popote ulipo, inamisha kichwa chako, na ningependa turegelee nyuma. Rudia nami tuweze kukiri yale tayari tumeamini. Sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo. Nimesikia habari njema. Nimesikia Yesu ulikuja ulimwenguni, ukakufa kwa sababu ya dhambi zangu, ukazikwa na ukafufuka kulingana na maandiko. Nifanye kiumbe kipya, nifute jina langu kutoka kitabu cha mauti, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka hii leo, nimekiri kwamba Yesu, wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipatie Roho wako Mtakatifu aishi na mimi milele. Nimeokoka katika jina la Yesu, nimeomba na kuamini. Amen. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni mtu tofauti. Mtu asiwahi kukandamiza kwamba wewe sio mtakatifu. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Na maandiko yanasema sasa tumeingia kwa uhusiano. Ni uhusiano baina ya Mungu na wewe. Hii ni relationship. Na kwa kila uhusiano lazima pawe na mazungumzo. Kwa hivyo ni vyema kila siku usome Biblia. Saizi kuna Roho Mtakatifu, maandiko yanasema atakufundisha vyote. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha, atakufundisha vyote. Na vile vile lazima pia uombe. Mungu anazungumza na sisi kwa njia ya maandiko, na sisi tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. So lazima uombe kila siku, umwambie Mungu yale yaliyo kwa moyo wako. Na maombi sio kupiga mayowe, wala sio maneno mengi, bali maombi ni kuzungumza. Hata kama ni maneno mawili yaliyotoka kwa moyo, hayo ndio Mungu anataka kusikia. Kwa hivyo omba kila siku na usome maandiko, na Mungu atazidi kuwa nawe. Nashukuru sana mmetusikiliza huo muda wote. Mungu awabariki na awe na nyinyi. Na hapa tuna vijikaratasi vimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ni za bure. Nenda kajisomee na ukahubirie mwingine nyumbani aweze kujua ni nini Mungu anazungumza kwa maisha yake. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.